mtu afuatilie, anaomba katika kanisa ya Roho. Unaona? Oh. Roho Israel, Roho Israel iko Madhari. Unaona? Ah, okay. Watu wanasema waliona Yaris hapa. Sasa tule kidogo. Sikia, Cindy, kitu yenye mimi najua, si kitu yenye nimeambiwa. Unaona? Yes. Hata mimi Cindy aliniambia, Evans, hata kuna time alikujanga hapa amenipigia simu, ameonyeshwa maono, kuna mtu anataka kumuua. Unaona? We? Mpaka TikTok. Unaona? Ndio maana aliendaga kwa hiyo maombi siku ya kwanza. Siku ya pili akaenda jabi kidogo, tutampata. Watu wenye wanaona wanataka kuuawa au ni watu wanaenda kwa waganga? It's just as simple as that. Yes. Those are people who are really, hata mimi wanafanya hizo vitu. David, let me just give you a simple advice, brother. Hata mimi ilinidhuru. Ilikudhuru aje? Hata mimi ilinidhuru siku ya pili. Juu hata huyo mtu mwenye anaenda, mwenye tuseme anasepelekanga kuku, alimwambia kuna mmoja kati ya familia yako ana wivu na wewe. Unaona? Niyo ni kugonganisha familia. Mpaka madhea akanipigia simu. Akasema, you are the only person mwenye mkwa. Mbona mtu anataka kugonganisha? Mbona, nikamwambia achunguze. Cindy kuchunguza, akarealize hiyo kitu ni uongo. Siku ya tatu, Cindy alikuwa anataka kununua gari. Hiyo nayo ni ukweli. Hakuniambia mimi. Mimi ni ndugu yake. Na, kwa mapapu kidogo, kama Cindy ni sister yako, alitaka kununua gari, what makes you feel that anaweza kuambia ni mgonjwa? Alikuwa anasikia advice ya Kiki. Kiki ndiye alikuwa na control huyo mtoto. Na si ndio hiyo nini? Alitumia Kiki akamwambia mambo ya ugonjwa. Ngoja kidogo. Kiki alimpia do, ngoja Ivans, alimpia do akaenda hospitali kupimwa wakati alikuwa anaumwa na huku. Na lazima daktari aproduce all the vitu zenye yako nazo. Na Kiki hata amesema hapo aliona ilikuwa, but aka keep secret kabisa. Na venye alilala. Wacha mimi niseme, mimi nataka niseme vitu zenye najua. Nimepanda nili niongee vitu najua, si ndio? Okay. Okay, ongea. Siku ya tatu, hata Cindy mwenyewe alikuja akasema hapa live. Akasema ya tatu alienda akanunua kondoo, unaona? Ni kama kutoa sacrifice. Kujiclean, unaona? Akapelekea huyo mtumishi wa akapelekea huyo mtu. Na anasikia wengine wanamuita mganga, wengine wanamuita mfanyi pasta, unaona? Inadepend na vile. Anamuita mtumishi wa Mungu. Wacha tu mtu aongee. Najua nyinyi mko na views mnaongeanga. Kwa tepeshi. Pesho kwa unaona pesho. Nini ngwewe na ngwewe. Eka ni mtu aidia kapola na hesa pia. Kondo alafu ili like njia zake zifunguke, unaona? Akachukua yoko akafanya nini? Akaenda akapelekea mtumishi wa Mungu, si unaona? Akapelekea ujamaa, acha kuongea jina mtumishi wa Mungu. Acha tu jamaa, si ndio? Akapelekea ujamaa. Yes, tusitoe mtumishi wa Mungu hapo. Yeye si ndio, hapana kufuatilia vitu zenye anaenda kufanya na hizo vitu. Yeye ni kumuitisha tu hizo vitu. Hiyo ni ukweli. Unaona? Jana wakati mkisikia hiyo kitu keenly, tuache kurukaruka kwa vitu. Malisafi alikuwa anamuuliza uliza swali. Ukweli. Alikuwa ananiuliza, "Yes, mimi nataka kukuja kesho. Nikuje na nini?" Unaona? Huyo mtu akasema kitu ya kwanza, "Twendeni tusikize." Watu, mbona sasa mnanipigia simu? Ni Cindy akasema, "Raf, unasikio na ni Cindy. Ambia watu waache kunipigia simu. Ni kina nani wa expose? Unasikio vizuri. Enda kwa hiyo voice conversation between huyo daktari. Mblock. Najua ni Cindy. Yeah, I'm going to do that. Si Cindy, okay. Najua namba si Cindy zote. Raf. Yes. Mtu akuje na hiyo evidence. Musikize venye walikuwa wanauliza huyo mtu swali, ya? Na huyo mtu aliambia Malisafi kitu moja. Nilikuwa hapo kwa live. Na 10,000. Na Malisafi akauliza, na Cindy aliniambia kuna kuku. Unawasikia venye Malisafi alimwambia?
akamwambia jibu moja, kama ni kuku ukuje, mimi ndio najua nitanunua ina gani. Yes. Endeni musikie, kuna record. No, nilikuwa, kuna mimi record. Nilikuwa kwa hiyo live. Nilikuwa kwa hiyo live. Yes. Sasa alipopiga simu. Kuna record. Kuna yes. record. Okay, go ahead. Hapo hiyo part tunajua. Lakini unakumbuka umesema kwamba Cynthia shepelekea huyo jamaa kondoo. Eh, Mali Safi ndiye alimuuliza. Yeye mwenyewe akasema, kama ni mambo na kuku, kuja mimi mwenyewe nitaenda ninunue, nijue ni aina gani. Ni aina gani kweli, yes. Ni aina gani? Yes. Si ndio? Na aende mapema. Alafu yule mganga Mali Safi akamwambia, nitakuja saa ngapi? Akamwambia, nitakuja mapema. Mwache kunipigia simu. Nitakuja mapema ama nikuje jioni. Atakuja kitu kama saa 9. Nitakuja jioni. Yes. Unanisikia? Ehe. Na akamwambia, kama ni jioni nitarauka maombi mahali. Muende msikie. Jilikuwa hapo. Hiyo ni simu ya pili. Nitarauka maombi, ujaribu kukuja mapema. Sasa kuna wale wajaluo wanaibianga watu. Hiyo naye ni ukweli. Kuna mapasta fake wamewekanga kitambaa ya red huko, wanaingia huko wanakuambia ulete kuku. Kuku kwa maombi ya kijaluo ni kawaida. Watu wa roho. Kwa hiyo dini. Na kondoo. Kondoo it's like giving. Kitambo watu wakifanya sacrifice walikuwa wanapeleka kondoo. Nenda kuroga magifta. Burnt offering. Inaitwa burnt offering. Burnt offering. Sasa siku hizi wanaipeleka, India alipeleka kondoo kwa hiyo njia ya kujicleanse. Unaona? Oh, cleanse. Hata huko nyumbani mimi tushaenda nikaona mtu anaambiwa enda ukuje na ndama. Unaona? Ndio mtoto wa kondoo, yeah. Ule dem calf. Wakati alikuja sijui alikuwa anaitwa Luo Bill. Alisema aje? Mimi pia nishakuwa na the same mistake nimesikia, the same thing nimesikia Cindy akinini. Mimi niliombewa mtoto wangu akafanya nini? Akapona. Mhm. Unaona? Mm. So hiyo kama ni mambo ya ugonjwa. Follow hii account yangu please. Follow me, this is a new account. Yes. Follow me now. Follow kama ni mambo kama ni mambo ya ugonjwa, mtu achukue patik, achukue. Cindy is a very free person. Aongee hata na mimi kidogo. Ivans, unajua nimepata clip ya Cindy akisema, guys, mimi nataka kuwatobolea siri. Mimi by the way nakuanga na mtoto. Na ile siri nyingine sitasema. Nikikuja kusema hivi na akaanza kula. Nikikuja kusema hiyo siri nyingine hapa mtaamini yani, na kaza. Kuna watu wana siri mingi. Watu wana siri mingi, hata kusema pesh, wewe una siri zako zenye uwezi tamani hata kuleta hapa kwa social media. Mimi nina siri zangu. Unajua wewe unakata, I think unamtetea, but the si thing kumtetea. We are just making sense. The thing is, the evidence is kama hiyo, kama ni mambo ya ukimwi, ukimwi haiponangi, si ndio? That's all. Tutakuja kuona ukweli. Tutakuja kujua ukweli. Kuliko tuiongelee asubuhi, tuiongelee mchana. Kitu tunasema tunasikia vibaya ni kama anajua ako nayo na ameenda kuambukiza downgrade. Juu hata Kiki amesema hiyo siku venye tu daktari alijua Cindy alimtumia everything zenye yako nazo, sijui gonorrhea, sijui nini. Of course kama unafanya hayo mambo na ujikingi, lazima utapatwa na hizo maugonjwa. So Kiki alikuwa anasema kitu imemfanya asikie vibaya ni kama alienda kuambukiza huyo kijana wa watu, na hakuambia mtu. Akusema. So Pesh, I want to nataka ni differ kidogo na wewe hapo kidogo tu. Hatuta speculate kwamba alishikisha down because kuna ile kitu kama na meza dawa. Doni mwanaume enda GP, yes, wamekaa kwa muda ya speculate on that, right? Kidogo. Yes, wamekaa kwa muda miezi ngapi? Yes, at this juncture I think Evans, you need to take a rest. We are protecting you. You need to take a rest. Drive safe. Enda kwa meeting ya Mombasa. Sijui niyo ritual man. Mwenda kufanya nini? I really don't know. Yeah. Tuko pamoja. Mana, mimi ni kwa job. Hata huyu mwenye tunafanya na endi huyu analala hapa. Okay, so unasema, wewe sasa wewe, umzika, shuka hapo chini, upumzike, usikizo kiwa hapo chini. Wacha kiki ya pande. Atueleze. Kiki atueleze. Vile kulikuwa na nini. Everything.
na kama okay, kuna evidence ya maugonjwa nini alete. Kabla ushuke, kabla ushuke nilikuwa nataka kukuambia history ya mtu mtumishi wa Mungu akapelekewa kondoo mara kuku. Hapo hii platform as we believe in God, as we believe in waganga. Hakuna hakuna pasta mluya anayetaga kuku. JB, umeishi US, haujui watu wenye wanaishi kuku wanapitia nini. Hakuna pasta mluya anayetaga kuku, ngoja. Ndio nakwambia, wewe umeishi, hujaishi maisha ya kuteseka. Watu wa kuku nje wanaenda kwa maombi na kufunga maleso. Nikwambie, this is how you can help your sister. Kama kweli you're here to clean, like to remove this lies about the ugonjwa thing zenye zimetokea. Tell your sister to do it as content. We know your sister hana adabu yoyote, hana heshima, haheshimu mwili yake. Still we all know her content is dirty. Mwambie afanye content live, apime damu, utakume msaidia. Lakini ya kutuambia oh si mgonjwa nini, mm-mm. Evans kidogo. JB nakuuliza swali. Yeah. Hii kanisa ambayo Cynthia anaenda na watu wengine wanaenda na chinjwa kondoo na kuku na 10,000, kwani ni Cynthia tu peke yake ambaye anaenda hizo kanisa za kiroho zinasemekana? Kwani hakuna mtu mwingine kwa panel hapa ama hapa kwa comment section hasha anaenda hizo kanisa? Atuambie yes, confirm ile clip. Yes. Kuta ile clip yenye juzi nyaka alisema alienda akaitishwa pia. Wakati yes, alitaja na nasema kwani hapa katika watu 3000.2 hakuna mtu yoyote ambaye pia anaenda hizo kanisa za kiroho zinazoitishwa kondoo na mbuzi na sorry na kuku na 10,000 juu. Akuja hapa akwambie zitoni Cynthia wa peke yake. So that is what waganga. Raf. Yes. JP. Kwa sababu we can clearly see this is Uganda. Raf. Yes. Raf, nimekubali kupanda hapa juu juu ya kitu moja. Unaona? Sisi wenyewe tuna vitu za kufanya. Unaona? Okay. Raf, wewe una kitu ya kufanya, but kuanzia jana imekuwa tu Cindy sijalala, imekuwa Cindy na kupigwa simu. Kutolala ni wewe mwenyewe sababu wananipigia simu na mwingine 24, sijui Cindy. Hata sipumziki hawa. Nasema aje nataka na mimi nataka ushuke pumzike ulale. Tatizo langu ni kwamba mbona wewe uende hizo kanisa za kiroho? Ajaro. Ajaro yeah, Israeli. Ajaro. Mimi ni wa roho. Na usije tishokuenda kwa sijaienda kwa prophet niombewe. The evidence. They are false prophet. They are false prophet and those people have used Cindy. Which is okay, I agree 100%. Bro, let me tell you this. Wait, evidence, wacha nikwambie hivi. Raf, kidogo, wacha nipatie evidence advice moja. Bro, okay. This is what I'm doing to my own brother. I'm advising him the right way. I'm taking care of him after I've realized so many things. So the best thing you can do to your sister, get to talk to her off social media. Take good care of your sister. The world is nani, crazy outside here. Alipe nyumba na nini na aliama. Ata na gari amenunua. Pesh, tuseme kitu moja. Cindy ili aache kufanya hizo maovu zenye alikuwa ameacha, nilimkalisha chini. Cindy kulingana na kwa ndoa hii mambo yako ya relationship na Don Gray, wao wawili niliwakalisha chini. Unaona? Niliwaita kwangu. Si lazima nikuje hapa TikTok, nipayuke oo, nimefanyia sister angu hivi, oo, mimi mwenyewe kama brother yake nimefanya hii majukumu. Enyewe, hata mimi, sitakuwa na mchunga, nina jukumu yangu kibinafsi peshi. Sitakuwa na mfuatilia nijua amelala na nani, sitakuwa nimejua sijua amepata ugonjwa, sitakuwa natembea nikimfuata kama kioo nyuma yake ndugu. Ya tukue tu honest. Nina nyumba yangu, ana nyumba yake. Aliingia TikTok kwa content tofauti. Unaona? Kila mtu amemjua kwa njia tofauti. Ya kwanza aliingia kwa njia ya kunyonga. Ya pili akaingia kwa njia ya kunguni. Ya tatu akaingia kwa njia ya kuchanga. Ya nne akaingia na njia ya maji. Ya tano akaingia kwa njia tofauti. Tukue tu watu honest. Sitawahi mfuatilia hivi na hivi. Nimesikia hadi watu wakasema, "Oh, amepea Don Grace juu kimwi, sijui Evans mistake." Nimekuwa kwa hii life since uanze na kiki ya kwa hapa juu. Unaona?
Unajua pia yeye ako na uchungu na downgrade walimfanishia nyumba. Are you aware of that? Yeah, hiyo nayo ni yao. Si unaona? Hiyo nayo ni yao. Amefanya kwa hiari ya mapenzi, kwa njia ya mapenzi. Na hata leo saa mbili walikuwa kotini. I don't know what's going on. I don't know. Anataka pesa yake yenye alimfanishia nyumba, akamlia TV, akamlia kila kitu ya nyumba. Anataka hiyo pesa arudishiwe back. Sasa mimi mwenye naona na mimi vibaya. Ni hiari yako. TikTok kila mtu ako kwa jukumu yake. Mm-hmm. The thing is, hiyo anasema sijui ako na views, sijui anafanya nini. Kumbe the main thing hapa imetokezea, anachukua majina za watu za gifters, anaenda wanakata huko, wanaweka makondoo, wanafanya rituals. That is hata nadhani ndio kwa maana nyaka anamfuata ndio ampeleke kwa huyo mganga wake. Si lazima mmekapo ikapo. Niliona nyanya Rusia alienda kajoin pale. Hey, hata kama wao wanafanya kwa njia ya uganga, and especially kama wewe ni adui yao, wanatumia jina lako pia kwenda kukuharibu. They also write the names of their enemies. Evans. Yes, Bocha. This is a piece of an advice in takupea. Actually, yeah. you are right to defend your sister, okay? And even that ingekuwa sister yangu, I could do so, okay? But now the problem comes whereby there are some things which you are trying to defend her, zenye anafanya, zenye you personally hauzijui into details. Kuna ngine ameshare na wao, na wewe amekuficha as your brother, na kuza na kurespect. There are some issues zenye Isaac Nambia, okay? So at some point, you have to agree with us, okay? So lazima wakambia kitu lingine. Yeah, 100%. 100%. Yeah. Yeah, that's a piece of advice I can give you for now. I agree with you 100%. You have a right to know because you care for the other people's life. Unajua mtu akiuliza, hakuna ukimwi. Maybe kuna mtu pia ameshalala na yeye hapa. Ata we will be like, yes, you guys are right. But kitu yenye tuiongelee, lakini kwe kitu yenye tunakuwa na suluhisho. Unaona? Wana ninyamaza juu Kiki, amesema hata yeye ako na evidence, alitumiwa hiyo kitu, na venye alisikia lala na hiyo down gray, akasema, "Woo, Jesus Christ." Na kuambia Pesh, wewe mwenyewe unaongea kwa njia ya kiza. Unajua ni uongo. But I don't think hakuna kitu amekutumana, hakuna kitu. Angekuwa saa hii tuseme hakuna mali wanaelewana na Cindy. Unaona? Mm-hmm. Juu Cindy alimwambia hata saa hii wacheni tu mimi nikae tu mimi na maisha yangu na familia yangu. Alisema live. Unaona? Mm-hmm. Wawache wale watoto wake venye yeye anajua. Kitu yenyewe ni Ivans. Badala kukuwa na watoto si shida, but nani Cindy alikuwa ameficha watoto, si ndio? Hakuwahi kusema ako na mtoto. Ako na mtoto mmoja na yeye mwenyewe amesema alikuwa anaficha kulingana na biashara yenye alikuwa anafanya. How old is Cindy? Cindy is 24. Saini yako 24. Alizaa kiwa 16. Alikuwa anaficha juu ya biashara yenye anafanya. Yeah, aliingia TikTok. Anasema I think it will be unfair to discuss mtoto mdogo. Yes. No, people, watu walikuwa wanauliza tu to confirm from tumejibu. Amejibu tu ya. Hakuna mbali tuingia mtoto ameingiliwa. Konayo na whatever has been amekuwa akifanya anafanya kwa njia ya kusaidia mtoto wake. Mhm. Unaona? Na gari amenunua gari ya red. Hiyo habari uko nayo Ivans? Yeah. Alikuwa anafanya hizo kila kitu kwa mtoto wake, anataka asaidie mtoto wake. It even makes sense that alipita mtoto juu ya kazi yake. Me to meet makes sense. Yes, sema, ashaileta nikaiona. Na kaniambia hii kitu isikuwe TikTok, nikasema mimi mwenyewe hata siingiangi TikTok ya. Mm-hmm. Na pia ameama nasikia nyumba ya lift yenye analipa 35k per month. Cindy mwenyewe Pesh, ungekuwa niko na namba yako. Mm-hmm. Iyo ni achievement, iyo ni development. Hiyo ni development, unaona? Kudos to her, by the way, kudos to her. Hata let me now give you advice kidogo before we nice ulale. Atoke mahali yako, kuna ujinga mpia yenye mtu anaweza pata kulingana na mazingira yenye maishi. Ndio nakwambia aje? Mm-hmm. Evans, nini watu wananipigia simu? Sijui mama anataka nini. Content ni content. Kama inaleta, inaweza kusawazisha watu ni sawa. Kama kuna rituals ambazo zinahusika na you're trying to cover up, kumbuka kwamba the first person ambaye atatolewa sadaka ni wewe.
na watu wenu. Oh yes, I'm telling the truth. Inazaga na kuku, kondo, then unitisha damu. Donis, am I wrong? Mina kupenda. You are right. I'm but damn right. Inazaga na kuku, kondo, alafu naambiwa sa tupatia fresh blood. Itakuwa ni wewe, ama maadhe, ama sis. So thank you very much. Continue. Let me tell you something, guys, about our story ya ganga. You're right, Raf. Yes. Inaza nizo story za kuku, pole pole wanakudanganya, wanakupatia pesa, maisha yako inabadilika, unaanza kuleta marafiki. You see, wakikwambia provide sacrifice ya binadamu, wataanza kuambia enda kwa mtu yote. They will pick, you'll go pick your enemies. You'll pick all these enemies of yours, watakuwa sacrifice, pole pole sasa itaenda kwa familia. That yes. is when you'll start losing it. Itaenda kwa mtoto yako, itaenda kwa ndugu yako, itaenda kwa wazazi wako, and all of them will be done. That's why I keep saying, let's, that point, you guys, can't let's watch out. Here. It's crazy. Alafu. Yes. Lakini fundisi alisema ni wa SDA. Kwani kiroho imetoka wapi tena? Alikuwa kina kitamu. Sini ni wa SDA, juu hapa hizo tonfie wimba ni zetu. Yeah, she must have been the choir, yeah, the SDA, aliimbia kanyari. So now that's where, thank you very much now. Pandisha kiki hapa, thank you very much to Thought Dog, because that's the next question I was supposed to ask. Yes, because hata nyimbo, iyo ngoma anaipigaga the famous song, inaringiki kwa kitu yangu every day, ni SDA. Na nakumbuka kituambia, kwamba alibakwa na pasta wa SDA. Am I wrong? Yes, nakumbuka. Thank you. Yeah, Muli. So kiro imetoka wapi? Can we have and that's why back? Can we have kiki? And that's why nilikuwa naambia Evans. Okay, Muli, and that's why I was telling Evans that ana defend nani, a defense he Cindy as a sister na kuna vitu vingine ajui kwa Cindy. Unaona? Yes. You come to, at the same time Evans anasema ati Cindy ni waro na Cindy mwenyewe tunajua ni mtu wa SDA. Yes, SDA. Hizo vitu mbili zinaziendanishi. Ngoja nichukue mic. Tunafanya commercial break. Mkubwa wa Richos ni huyo. The position to brainwash my phone and do what I want. And this woman was putting, I am at a position to brainwash my followers and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best, content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. This is what churches do. The power to convince somebody that this thing is gonna happen or this thing is not gonna happen. I have it too. Uyo ndiye mama mkubwa wa Rituals hapa TikTok. Mama mkubwa mwenye tunakemea. Please replay that. Replay that audio, please. Cult leader, hata mnasikia anatumia the cult language. That yes. is what churches do. Because she believes Google is a church. Like it's a cult. She even tells you, end man, badala ya sadaka, mpelekaze sadaka kwake. Alicia Strickin. Wanasema ni repeat. It's a cult. Nishaiwaambia kutoka kitambo hiyo ni cult. Please, repeat it, okay. Hebu tuamini kwa nini. Mpenzi wa uchoti nitolee mimi kwa mute, please. If you cannot unmute yeah. everyone, because list ni kubwa. Na nikikupata mwenye main block mimi na kutoa moderator, mimi is my gifter. You cannot mute my gifter. Na niliona hiyo comment ya mimi. Alisema wachaneni na stories za Chira. Niliona mimi mwenyewe nikiwa hapa tu, lakini akamutiwa. Even mimi niliona hiyo comment. Nana mute. Even mimi niliona comment yake. List ni kubwa, list ni kubwa, siwezi jua nani amemutiwa ama ameblock. Amemutiwa si ameniambia. Acha nimnyamaze na mtawa mute pia. Acha nimtafute. Unmute wote. Hey guys, acha tuplaywe kitu please. Acha tu replaywe tusikie vizuri. This is new to me. I am at a position to brainwash my followers and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best, content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. This is what churches do. The power to convince somebody that this thing is gonna happen or this thing is not gonna happen. I have it too. What? When was that, guys? After ametoka Mombasa, after ametoka Kenya, venye alifly, okay. venye
amefly amekutana na yule nyanya yake pale. Ngoja nimalize. Nimeuliza swali alafu nitakupatia mic. Venye alitoka hapa akaenda Kenya pale Ole Sereni akakutana na yule nyanya yake. Yule nyanya yake mchawi. Wakachukua sijui mganga huko wakaenda wakapeleka mpaka majina ya JB, majina yangu. Kuna ingine na itafutanga ni kama iliripoti yangwa. Iliripoti wanga. Alisema majina zote zenye alipeleka. Winifrida Kemuma alimpeleka huko. Jina yangu ilimconfuse. Alisemanga sijui ni kuna jina ingine ya kikamba yangu katikati. Nilisikia akisema but ni kama alisahau. Sijui alikuwa ameulizwa majina officials. So akijaribu kusema akusema venye mimi naitangwa. So sijui alichanganyikiwa. Alisema majina zote. Na hiyo clip iliripotiwa. Yes. And watch out. Next. Akianza kuitishwa wa karibu, we all know ni nani atapeana. Pendelee. Ni nani atapeana? Atapeana, hebu tupatie zap. Pale kwa nyumba yake. Kiasi tu Ralph. Kitu kingine. Ataulizwa pale kwa nyumba yake hapo. Yes. Eh? Mimi ni mloya. Waloya nakuaga na kanisa zao za kishamba shamba zinaitwa African Church Divai, Super Mazembe hizo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mm-hmm. Wajaka wanakuaga na kanisa yao ya kiroho inaitwa Lejo Maria. Mm-hmm. Ama prophets wakati wanataka kuibia watu, hiyo ndio time utaishwa. To the dog. Tiga kwenye goti. Waacha kudanganya watu. Hakuna church inaitwa Super Mazembe. Super Mazembe ilikuwa ni band ya kutoka Congo. Super Mazembe. No, there is no specific church called Super Mazembe. Nimesema African Divine Church. Izo mazema Super Mazembe. Yani zile mangoma za kudundundu. Ziko na majina mingi pumbavu. Koma. So, izo machurch. Fresh. Izo machurch. Hakuna pali nafikanga ati kuchinja kitu. Musidanganywe. Hakuna. Awa mapriest. Awa mapasta awa waongo. Wanakuitishanga kuku. Na wakiwa wametisha watu wengi makuku hawana za unga, wanakuambianga kuja na pesa, mimi najua kukuntanunua. Tuambiane ukweli. Mhm. Sawa sawa. Mhm. Wanasemanga utajua kukuatanunua, si eti ni wajinga. Mhm. Hakunanga ati wanaenda tuna extend ya kuchinja. Huyu Evans mimi namuelewa, hata mimi lazima niokolee sister yangu. Siwezi kuja kumwaga mtama pali tunakulia. He's a beneficiary. So lazima akuja aseme ati niko kwa kiroho. Mbona wana shida kile pale? Clearly said. Sorry. Mhm. Cindy clearly said yeye ni wa SDA na tulisikia kiimba mpaka sauti kapotea huko kwa Chira. Mm-hmm. So kutoka SDA umekuaje kiroho tena? You don't mix up churches like that. Uongo. Bila tunanga roho. So yeye ni SDA tuniulize. Atunanga vitu za roho. Ni beneficiary. Ni beneficiary wa so tumekuwa to watch dog na the dawn. I believe come to a conclusion kwamba hiyo si mambo na church ama prophet, hiyo ni uganga. Alafu for those people who are Christians and I had to be saying she's a Christian. This is what we should know. The last sacrifice according to Christianity yenye tulikuwa nayo, Jesus sacrificed himself for us. That is the last sacrifice tulikuwa nayo. Sasa hizi vitu kuchinja chinja vitu sijui nini mtakuja kuchinjwa paka sasa hata watoto wenu wachinjwe. Mhm. Kuna mtu anauliza mbona sikusema akiwa hapa? Ni kwa sababu kuna kitu inaitwa turn taking. Evans hezi ongea na mimi niongee na mwingine aongee tusikizane. Achana na watu kwanza ongee. I am not the moderator in this life. Nimeinvitiwa kama guest. Unataka ni control watu. Sina nyamaza kwa kwanza pia tani. Na bado pia wale wanaweza swali wajue Evans ako hapa chini anasikiza akiwa hapo chini ni ile sasa tunaona anajiconfuse sana so actually tunamsave. Something I'm forgetting. Pesh, can you up Kiki? I have some questions for her. Kiki ameingia hapa na Sudo, nimemwangalia yuko hapa. Sasa hizi amechange into Sudo. Oh. Yes, yeah. Ayuko hapa. Na naona Nyakwar hapa. Nyakwar, by the way, wewe ndio umeexpose hata Cindy before Kiki. Kiki amesema lijo hiyo status yake kitambo but akanyamazia. But Nyakwar ni yeye amekuja akamuexpose kabisa. Na Nyakwar ako tu hapa namuona. Akisikia. By the way, Nyakwar Janeko ndio alikuja na hiyo story. Yeah. Na she wanted to do that kwa live ya Demojet Asoro. Mm-hmm. But akupata chance vizuri. Then vile yolenda pale kwa Malisafi, that's when now alipayuko kabisa kasema nimechoka na nimechoka na nimechoka na nimechoka. Akasema hiyo story za waganga ya kuku na kondoo. Akasema
na welcome on board Anyakwar Janeko. Nimemleta. Tap tap guys. Na muni follow please. Follow me. Follow the host, follow the guest. Na muni munitole goal hapo. Hapo kuna goal imengedi ya kitabu. Muda ni pina. Patwende nalo Nyakwar utuambie venye umekuja uka nini? Do you have evidence? Juu Kiki amesema alikuwa na evidence, alikuwa nayo but yeye hajawahi kumexpose. Wewe ndio umekuja na hii story. In case Cindy kama hana hiyo ugonjwa na kupeleke mbele. Do you have evidence? Useme hizi ndio dawa ama whatever it is. Thank you TikTok. Eh? Chukua mic. Mesh, mimi si eti nilikuwa nime anika Cindy. Niliambia Cindy, mm-hmm. enough is enough, nimekusaidia ya kutosha. Mm-hmm. Hata siku yenye uliropoka mambo yako ya ugonjwa ukiwa mlevi, mpaka mm-hmm. Kiki ana explain alikuwa kwa live ya ndugu yake. Mm-hmm. Kiki akaniambia nifanye nini, nitoe Cindy asitoe asiropoke hizo siri zake. Jo alikuwa yeye mwenyewe alisema. Si hata mimi. Cindy mwenyewe ndiye alikunywa akaambia watu ati ukilala na Don na ulale na mimi. Wewe yako kuisha. Yeye ndiye alikuwa ameanza kusema story yake ya ugonjwa peke yake. Paka watu wakaniambia fanya hivi. Zima hiyo simu ama ushuke chini. Evans akasema kuna siri Cindy akilewa atakuja kusema hii TikTok. Na hata itamwaibisha itabidi aende kwake na muongeleshe. Niende alisema. Mimi JB kitambo nionge hizi maneno nimechoka. Hata nasikia bado wanaenda mali wanaongea. Bado wanasema watachinja kuku, watakuja Kenya watachinja makuku, wachinje tu mimi sina shida. But mimi nilikuwa nimechoka. Unasikia? Cindy amenitroll for so long hata mnajua. Mhm. Anaitusi watu wananiambia Nyakwar. Hii kitu imeanza hapa hivi nimekanseliwa you've been friends ama ni venye siua siwa watch you've been friends. Tumekuwa friends hata wewe unajua friends lakini friends mwenye ananitusi all the time na si reply. Mhm. Sijui kama unanielewa. Ndio kuelewa, eh? Niliana Mombasa akanitusi akaditusi clip ninaambiwa tusiwachane na huyu msichana amekutusi ya kutosha. So hata hiyo jana ndio hata mimi nilipuke. Alikuwa Kisumu hizo mambo zao. Vile tu wanagombana nini nini juu mambo imejulikana. Cindy akiendea pesa ndio Don ana explain mambo na gari. Mimi hata hiyo gari nilikuwa najua siku aisema muli. Ila wanaongea hiyo mambo yao venye amepatikana akaniweka kwa mix. Pia Nyakwar kuna gari siji pia Nyakwar nini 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 nini. Nikasema this man is too much now. Sasa mimi naingilia wapi kwa mambo ya gari yake? Si amalize ngori kivi yake. Mhm. Tukakuwa na kina Raf jana. Raf unakumbuka? Eh nakumbuka tulikuwa pale kwa uso ule ya Sara. Nikawaacha. Nikapata amepanda platform ya mali safi. Uh-huh. The first thing alianza kunitusi with no reason. Mhm. But pia wako na gari yako Nyakwar. Mbona mnaoneana wivu basi kama kila mtu ako na gari yake? No, let me answer that. Huyu ako na gari for 15 years. Ukipatikana na vitu zako, maliza ngori usiweke JB kwa ngori yako. Unamwita, mimi sijaileta niambie mtu niko na gari, nishaambia nani? Yeye amepatikana. Mbona angemaliza ngori peke yake bila kuni involve ndani? Nyakwar, please. Please ask a swali. Niulize. Ni kwa nini mnafichaga hizi magari? Is it because you obtain Mimi JB kama ni gari. Ngoja swali, ngoja JB amalize swali. Yeah. Kwa nini mnaficha your achievements from TikTok? No, mimi acha nikwambie venye nikuli anawaambia, nilinunua gari before niingie TikTok. Ndio unaambiwa, unaambiwa gari yangu ni mkebe. Ni mkebe juu nilinunua kitabu kabla niingie hata TikTok nani pesa. Nauliza tena, nauliza wacha nirudie swali. Kwa nini mnaficha your blessings from those people who support you? Sio kila mtu, sio kila mtu anatakanga kuleta siri zake online. Wacha nikwambie. Is it because you are guilty of how you obtain this cash? You know, I'm like, not guilty. Tunasikia stories za waganga. JB, hata wewe saa hii uwezi kufanya kila kitu, sio kila mtu una trust kwa maisha yako. Wacha nikwambie JB. Hata hizo magari unaleta unaonyesha watu, hizo ni kifo, inaweza kukuua hata kwa barabara. Mbona nilete niambie watu ni kifo? For what reason? I don't believe in that. But you see JB, you see what you believe is not necessarily mtu mwingine a believe. What Jakwa Janeko is saying, anasema yeye alibai gari kabla hata TikTok ianze. Na okay. Si lazima alete kila kitu kwa public, aseme ni achievement ya watu. So I think if your question kidogo tu, JB kidogo, JB kidogo, I know.
kidogo tu nimalize alafu utachukua. So what Janeko is saying is just like me, what I want you to see achievement yangu wa kitambo siwezi taka, lakini kama nimeachivia hapa kwa TikTok, then naweza kuja nikasema ah, TikTok imenibaya gari, imeniletea nyumba. But if she doesn't feel like, if even yourself hawezi tuambia uko na ABCD, lakini ukipata hapa kama juice vile ulicheza match ukapata 4000 coins, hapo unaweza kuja kutuambia now niko na nyumba saa hizi, niko na hivi na hivi na hivi, it's okay. But your past achievement has nothing to do with TikTok. I think that's where Janeko is heading. Now, again, it's all in kitu ambayo ni common sense. Hakianza kuonesha hizo achievements, do you think kuna mtu atasympathize na yeye? Na yeye anategemea tu amaju. Thank you. The same Cindy sana. Mboka bwana. Let me ask Janeko. There's one question. Nyakwar. Ngoja saizi ni don't Mike kwa Don alafu Okaro. Nyakwar. Yes. Let me ask you something. Niulize. Are you also wepi unafanya hizo ugangu unaendanga kwa waganga? Ningekuwa ninafanya hizo mauganga. No, just yes or no. Ndio nakwambia singekuwa mnitoka out ni nilete maneno online nikasema enough is enough. Then let me tell you something. Wacha nikwambie kitu Nyakwar. If you don't do those things, which means you don't believe in them, hata kama yes, kuku zinachinjwa and stuff like that, don't fucking care about it. Itarudia watu wao wenyewe. Asante. Yeah. True, very true. Itarudia watu wao. Kabla achukue microphone on the same sentiment, Nyakwar Janeko, Cynthia she kuambia hizi vitu in private, akakwambia ni pastor na nijisha kondoa na nijisha kuku na pia niko na ugonjwa ABCD in private, as a sister, as a friend. Wacha ni kuambia kitu moja muli. Yes. Cindy, hata ingekuwa ni mimi nilichinja hiyo kuku, ni muambie angesema na day one. Mimi ange keep siri venye mimi nime keep hiyo all along. Angesha sema Nyakwar na chindanga kuku, hiyo hata we unajua, angesha nianika. Kabisa angesha nianika. Rafu muli hata uje pressure naweza wambia. Nimesimama na Cindy, hata sayi unaona napanda hata platform ya Nyakwar na nitukana. I'm the first person mwenye alitoa Cindy kwa kunyonga, nikaeka platform yangu, akapata pesa. The first person. True. Nimekuwa nikisimama na huu msichana, hata akitukanwa aje, niko na yeye. Hata akiambiwa nini, niko na yeye. Mpaka watu wananiuliza, Nyakwar unakuanga na akili mzuri, si wachane na huu msichana amekutroli ya kutosha. Nafunika tu. Wewe, I don't think that you are the first person. Kwanza the first person mwenye alifanya huyu msichana aache hii kazi alikuwa anafanya before, Kiki amesema ni yeye. Alimpeleka hospitali na akalipa pesa nyingi sana Cindy atibiwe. Is it true? Unajua kuacha na hospitali pesh, mimi siwezi ingilia. Mimi nilimleta kwa platform yangu. Hapo ndio alianza kukitiwa na kata maneno ya kuuza mimi. You should probably have him pics, right? Okaro mute tafadhali. Ebu Kiki ukuje hapa, because pia Kiki hapa utakuwa dragged na hii story. Cindy hakumtoa kwa kunyonga. Cindy alimu-upgrade. Alimtoa yes, kwa kiukamba, akamweka kwa dildo, akatumia mwiko. That is what Cindy did. Cindy ama Kiki? Lakini, to be honest Cindy, guys, to be honest. Kwa mwiko, akamweka kwa technology, advanced one. Hakumtoa kwa kunyonga. Alimwambia instead, achukue plastic bala ya mwiko. JB, you are hitting harder. But I think to be honest, Tizian alifundisha Cindy kucheza match. Tizian alifundisha Cindy kucheza match. No, yes, before then kidogo be JB, before then wanaitwa Cindy kuna siku alichangiagwa aanze awache hizo kazi, aanze kuuza viatu. Who remembers that? I think hapo ndo alitolewa kutoka kwa hiyo kunyonga. If I'm not wrong. If you guys can remember. Akachangiwa pale kwa platform ya Bigi na kukakuwa yes, na nini? Yes, hapo ndo alitoka. Yes. Alizaiba viatu siku moja kesho. Yes, hapo sasa kukakuwa na alafu kukakuwa na scandal mob. Yes, hapo ndo aliacha. Kwa nini ameacha viatu? I remember. Akasema kunyonga anaweza ka the whole day ajauza kiatu na profit ni 100 na sema ni kunyonga atatengeneza 1000.
Yes, so hapo nafikiri hapo ndo alikuwa alitokaga kwa nini? Hapo ndio reform ilianzia. Hapo ndio reform ilianzia, yes. Kiki akakuja akamu upgrade. Then Tizia ni akamweka kwa nini? Tizia ni akamweka kwa kucheza match. Yes. Lakini Nyakwari pia alimsaidia somehow kwa viewership and all that. Mm-hmm. So Nyakwari, hapa Cindy anaenda kwa mganga kupeleka magifters wake. Au kukuwa na hiyo habari wewe? No, hakuwa ni magifters. Hata nimeexplain vizuri. Uh-huh. Cindy aliniambia Nyakwari. Mimi venye unaniona hivi paka hata nikakuwa na viewers. Ni viewers, hakusema hata nimerudia tena kwa uka. Okay, okay. Alisema anaenda juu ya views wakue wengi, sio anaendea gifters. Viewers don't pay ama viewers wanalipa? Ah, niyo gifters, lakini hawezi sema endelea. So no, mimi aliniambia ni, si mimi nina explain kenye najua JB. Aliniambia mimi niko na viewers wengi. Mm-hmm. Juu ya nini? TikTok imenipea viewers juu naendanga kwa mtu muombaji. Unasikia venye aliniambia muombaji? Ehe. Nikamwambia Cindy, so umeombewa ndio ukakuwa na hiyo nyota ya views 3000 and above. Akaniambia ehe. Nikamwambia basi kama ni muombaji, si basi mimi pia niende. Akaniambia na mimi nilipeleka kuku. Unasikia venye mimi nilikuja nikadifa na Cindy. Akaniambia na mimi nilipeleka kuku. Nikamuliza, mbona muombaji anataka kuku? Hata aliwaonyesha message nikimwambia kama nikupeleka kuku mimi naogopa. Kwa simu yake alionyesha watu siku. Nikamwambia kama inaenda kuchinjwa kuku mimi nimeogopa. Na conversation yangu na yeye hivyo ndio ikaisha. Hata akaulizwa usiku alipeleka kuku, si ndiye alikataa mara ya kwanza haikukua kuku. Ndio mali safi akapiga simu, pasta akakubali. Yeye alikataa mara ya kwanza akasema sio kuku. Niyo pasta ndiye akakubali ni kuku. Bueno. Nimesikia Kolo akipiga story. Ni lini mulienda a bunch of TikTokers? Nakumbuka ukienda Mombasa you couldn't even swim, ulikuwa na ile kitu kwa kiuno, wewe ulikuwa kwa maji. Kolo alikuwa anasema mulienda wengi. Yeah. Anyway, I couldn't get it. I couldn't put it together. No, wacha ni kuexplain venye Kola aliniuliza. Kola aliniuliza hivi Raf, Nyakwari. Mombasa munaendanga kufanya nini ma TikTokers wote? Hata wao walikuwa Mombasa. Nikamwambia mimi nilichangiwa pesa. Hata hiyo story ya Mombasa watu wanajua venye nililipiwa kila kitu, hata haikuwa ati ni kitu nimepanga. But nililipiwa, nikaambiwa Mombasa ninataka kwenda ku swim. Ninakukata for kila kitu Queen Panther. Akaniambia nakulipia wewe enda uswim. Sikukutana hata na huyo mwiti Mombasa, sikuona hao wenye wanasema wote Mombasa. Mimi nilikuwa Mombasa peke yangu. Hakuna uganga mimi nilienda Mombasa. Hata nikiwa kwa maji nilikuwa naambia watu, "Eh, wacheni nioshe mwili na hii maji ya chumvi nitoe swara nikiswim." Mhm. Kolo kutoka Mombasa kanuliza, mimi kitu inanishangaza. Munapatanga wapi magifters? Kwa hivyo hii Mombasa, mumeenda nyinyi wote amuko. Mwitia yuko wewe, yuko sijui nani yuko, amekaunti watu wengi sana. Nikamjibu hivi, hata alisema, Kolo wachana na mimi. Uwezi jua maisha ya watu, uwezi jua kwa nini mwingine anapata gift ama mwingine anapata gift. Kwa saa hii, uwezi jua kenye kuku inakuu, hivyo ndo nilimjibu pesh. Ndiyo, ni wachane na mambo mingi. Jusinga jua mbona mwiti anagiftiwa, mbona nani anagiftiwa, mbona mungena anagiftiwa. Hivyo ndo nilijibu Kolo. Kolo kama sister kauliza, mbona tunakuanga na nani witi anakuanga na viusu wengi. Hata aliuliza hapa, na imesumbua Kolo sana. Nikamuliza Kolo, wesi unafunguanga live yako. Si pia we unaweza tu ongea venye Kolo na nani mwiti anaongea, pia upate hizo viusu. Hivyo ndo nilimwambia. Mm-hmm. So hata hii maneno ya views na kugiftiwa pia imekuwa ikisumbua Kolo sana. Mara mingi sana. Nataka kujua mbona tuna gifti wangu naye anafungua live na gifti wangu. So sisi tunaendanga Mombasa. Hebu mtu animalize hiyo goli hapo ya vitabu ama ya nini? Lakini mimi siwapeleki mahali. Ama ndio maana pia mimi nakaanga na goli hapa ina expire hapa. Na kwa nini mimi tu something that I'm not sure. Kumbe ndio waganga pigatafuta. They don't.
The dad you are coming from. Are you the one when you went to request kucheza match na Nyako? Dia kuku ya black. No. Hapo kwa Nyako. Nani pressure anajua? Mimi I'm not the one. Nilikuwa kwa platform naongea tu. Acha nikwambie what is happening. Haina shida, I know. Kuna watu wanatafutwa kwa recruited kwa hiyo ritual ya watu wa kutuma kwenda kwa uganga. So, you are supposed to be one of them. Probably na kichwa ngumu yako ukoonyeshwa mlango. Mm-hmm. Let's be factual. You can never be wacha kwambie kitu don. Wacha kwambie kitu. You can never be kidogo tu don. Kidogo tu. You can never be recruited. You can never be recruited if you are not willing. Yeah. You don't be forced. You have to be willing because kuna kuwa na masharti. Mm-hmm. It's just like telling you to go to masjid ama uende kanisa fulani Katholiki na wewe ni MSDA ama wewe unaenda African Hill Church. Ni wewe kwanza wanakuja ama Jehovah Witness wanakuja hapo wana recruit na convince ndio uingie. So let's be unajua factual. Unajua na convince na nini raf? Wana convince na wanaanza obeste. Mm-hmm. Wanakuja na kuambia this is like the way Cynthia aliambia nani Nyakwarjaneko kwamba there is a certain person mwenye nendaga kwake ananenda kuniombea na unatoa kuku. Anatoa kuku. Ndio ni viewers wa pande hapo. So let's be factual guys. Thank you. Welcome on board Gidhaiga. So Nyakwarjaneko alikuwa anataka kuuliza swali moja. Mm. Kabla haja mtumii achukue microphone. You can decide to answer or not. Katoka wingie. You're not tapping, guys. Live in a hang. Tap. Ukiwa na high blood pressure, unalia, unashikiliwa na Cynthia, umepanda pressure juu ya TikTok. Could it be like hii mambo ya TikTok, kuna mambo inakusumbua kichwa chako, unasikiaga vizuri, ukiangalia vizuri, mwili, damu inatembea vizuri kweli? Thank you. Hata sija kuelewa unasema nini Rafu Muli? Nasema kuna siku nishai kuona kwamba unamwagiliwa maji atuna faint kwa sababu sijui TikTok imekufanya nini, hii story ilikuwa ya chira nini ukawa kabisa nimeona umepagawa. Kupagawa ni like ulikuwa umeshikwa na zile netagwa inashikwa ni kama ya mapepo. Unapagawa kabisa. Hata wewe Rafu unaona naweza shikwa na mapepo kusema tu kweli. Oh, ilikuwa content. Alikuwa na faint kweli I think. Lakini kwa hiyo ilikuwa kodi kwa sababu damu ilikuwa imepanda kabisa. Nyakwari hiyo maybe. Hakuna kufaint nilifaint. Juu mimi najijua. Pengine nilijua nini nafanya. Yes. Tunajua ni magift ulikuwa unataka za kifuatilio. Ngoja sikupata hata moja. Nyakwari sikufanya jiwe. Nilialia. Si ndio nilialia. Kati? Sindi ulianyanga every minute. Mbona nafanyanga hivyo? Mshai discuss hiyo kitu. Hiyo ni mimi nimemuliza mara mingi. Hiyo ni content yake ya Sindi kulia. Hata sahi baada tarudi na kulia bado. Sasa nataka kulia vizuri. Ndio anataka kulia sasa vizuri wacha ile ya kwanza. Ndio anarudi na kilio. Nimesikia mganga wake alimwambia aliange hivyo kwa live akifungua live kama aoni gifts zinatuma watu really? Ni pesa analia. Sasa hapo mimi sijui. Lakini ni kama ambaye pia Sindi alikuwa amekurukuru manake pia kuna njia kulialia pia na kwa jamii. Au magifters, wa gifters wa kuangi all the time. Hata kuna saa tunachezanga match. Hakuna kuja one-ones. Yaani sio eti wanakuanga randomly wanakuja. Kuna saa wako, kuna saa pia wako. Unasikia? Sasa katika saga yote ambayo imetokea, Nyakwarjaneko, gifters wameanza kuogopa. Pia mimi nilikuwa nakurushia money gun naenda naweza kurusha the biggest gift na tushaga watu ni money gun, that's what I can afford because I know jina langu itapelekwa kwa mganga. Maana kuna watu washajaribu kunipeleka kwa mganga nikarudi kimutete. Kimutete na maanisha kinyuma nyuma, sikupatikana. Chekea hapo juu pesa ulikuwa kwa hiyo story. That's why niko concerned dai mambo mnasema ni ritual, I understand kuna watu mpaka wakajiconvince kabisa. So hao gifters wanaweza waambia nini ndio wasiogope zaidi? Mm-hmm. Mimi Raf nilikwambia Cindy alienda juu ya views. Alisema yeye alichinja kuku juu ya views. Hakuna okay, mali alisema. Alienda juu ya views.
alienda juu ya views, lakini wewe unaweza convince aji gifters wako wasione kwamba ni kama mnawapelekaga. No, mimi mwenye mimi nasemanga wanani giftingi kwa roho zao, unaona? Okay. Sijaambia mtu kwa lazima unigift, wanani giftingi juu wananipenda. So kama bado watakuwa tu na mimi rafu hata after hii bado watanisaidia tu kama wako watanigift tu. Because mimi sijakosana na mtu, nile kuchoka ilibidi nimekuwa na mzigo mingi na nikasema ukweli TikTok, na nilikuwa ninawaambia siku moja nitakuja kusema ukweli. Nilikuwa nasema hata kwa live yangu. Si ndiye andalianga tu kunita jina na kunitusi siku ila nitasema ukweli TikTok itawaka moto. Wengi walikuwa wananisikia nikisema. But ni bado ni kuchoka. Nilichoka ukweli. Kuna kitu yenye hujasema bado ya Cindy. Nasema before hiyo ya kuku ndio nilikuwa nataka niseme, na nilikuwa namwambia all the time endelea kunitusi. Siku ile nitakusema hii TikTok. Kwa mguu wangu. Ehe. Hautaamini. Siku ile nitakusema hii TikTok juu nimechoka na wewe kunitusi. Hautaamini. Nilikuwa nasemanga. So mimi nilichoka. Ni uganga. Ulikuwa unajua ni uganga. Juli mtreke. Nilikuwa najua anachinja, nilikuwa najua anachinja kuku juu ya views. Kwa views ndio nilikuwa najua views. Views ndo ndo gifters, viewers. Sasa mimi najua views ndi views, gifters ni gifters. Unajua ngasema naendea gifters. Lakini hakuna goli yake imenyevia. Nyarja Neko, hakuna mahali katika TikTok hapo juu unaonaga pameandikwa gifters. Pameandikwa tu viewers. So those viewers are the same gifters. So si mimi naongea kitu yenye mimi najua. Kuna haja nidanganye juu yeye alisema anaenda juu ya views Rafu Muli. So siwezi sema gifters na nilisikia akisema views. Unaona? Okay. Haya, microphone ichukuliwe na nini? Pesh, chukua microphone upatie Gidaiga sasa. Tunapatia Gidaiga direct, tunapatia microphone Gidaiga. Amekaa hapo juu. Kama anataka kuongea. We, habari yenu labda mshene. Habari yenu wote. Poa sana mtu kutoka kwa maneno. Naona leo. Nimeshtuka sana. But again, these are things that they prone or they were to happen. Mimi Kenya naweza sema hapa TikTok, we have had these unhealthy competitions on TikTok. These unhealthy competitions have made people want to gain popularity ama to gain gifts or things like that through shortcuts. Mimi kitu najua ni ati not everybody on app, hapa kwa app, anapatanga hizi gifts na nini on a clean plate. There are people who probably use dark forces to do this. And we have said that repeatedly on our platform, that not everybody up here is very clean. When Nyakwar Janeko aliongea kuhusu Cindy, personally I was not surprised. Not because that I suspected Cindy or something, but because I expected, and I expect more. It is good because they have opened a platform for this conversation, because very soon, utaona venye watu wataanikana. Hapa Nyakwar akisema ati people are going kwa wachawi, it's not necessarily ati because ati somebody is being recruited. Hapana, ni watu wanaambiana, okay, Gidhaiga amepata hii, Nyakwar amepata hii. Tuliambiwa after wivu, the next thing ni uchawi. Watu TikTok walianza kusikiliana wivu. And after that, you have seen what we have ended up in. And people are going to put themselves in problems hawajui. Nyakwar Janeko labda akiambiwa aende akachinje, aliambiwa anaenda kwa muombaji, na angeenda kutengeneza ma-altars na mashetani, na hizi altars, she would still pay back, because there is nothing for free. Uyo pastor sa zile mnasema ni pastor, and I want to say this, hata watu wasiharibie jina pastor jina, kwa sababu not all people who claim their pastors are pastors. Not everybody who thinks Jesus belongs to Jesus. Hakuna venye pastor anaitisha kuku ya black, hakuna venye pastor anachinjiwa kondo. Na muite uchawi ikiitwa uchawi, stop at calling that witch doctor pastor. Ni venye tu yeye alijiita the pastor, lakini yeye ni mchawi. Ile kitu Cindy alifanya, alienda kwa mchawi apate viewers. Why are you sugarcoating it? Cindy, ulienda kwa mchawi upate viewers, and that is what now mimi naona hawa gifters. Because wacha nikuambie Pesh Musau, you have given me 10,000. Hii 10,000 ndo nimeenda nikapatia ule pastor. I've not given that pastor my money. I've given that pastor your money, and this money directly connects you to that witchcraft and to that thing. Na ndio maana unakuta kuna watu ambao ni slaves wa wengine. There are people who follow people blindly. They follow somebody as if ni mtu alikula chakula kwako, ni kama ni mama yako. You even forget your mother at home because you are following somebody blindly. You don't know that your money was used in dark altars. Now watu wanatumia huku, wengine hata wajui wanajeka kwa nini. Nyakwar Janeko angeenda apate views, and after that labda angeanguka na gari na huko Shakahola. People die here, and probably it's because of these cults. People
are getting sick here because of these cults. Watu wanajieka kwa vitu ambazo hawajui. Young people, tumekuwa na unhealthy competition hapa TikTok. And I think also this is highly propagated, and I'm sorry to say, by the gifters. Gifters don't be mimi ni gifters wa Nyakwar, mimi ni gifters wa Githaiga. Hapo ndio uchawi inaanzia. When you start aligning yourself with Githaiga, not because of his content, but because at all you gift only Githaiga, you even get to fight. Wewe nyinyi ndio mnatuma hawa watu waende kwa wachawi. Pesh Musau, if you are my gifter and tomorrow you are no longer my gifter, unaenda kwa Nyakwar. Na Nyakwar amesema, na anybody who plays a game knows that gifters are seasonal. They come today, tomorrow they are not there. This money is sweet. Leo unapata 10,000, tomorrow you get 200. You find, hey, mimi nilipata 200 na Nyakwar amepata 10,000. I go kwa mchawi ili nikuange na nyota all through. You tend munaekwa kwa, stop these unhealthy competitions because they are putting our people to all this trouble. And na mimi nasema, hii mambo ya uchawi, the best is yet to come. The biggest wachawi wamelala, masaa yao itafika ya kuamka. Mutashtuka, it is good Nyakwar and Cindy have started these conversations. Mimi nasikia kuchinja kuku. Kuku ni kidogo. Wacha wataamka tu wata respond. Lakini the truth of the matter, don't ignore or assume anything. It is possible that witchcraft is being sorted as a way of getting shortcuts to getting gifts, to getting popularity, and views are the same things with gifters. Yes, atutaki kuwekelea Nyakwar Janeko mane neno kwa mdomo yake, tumwambia ati Nyakwar Janeko ulisema gifters. Yes, she might not have been told gifters aliambiwa views, but we know gifters na views are the same things. The more gifters you have, the more viewers you have, and these viewers cannot be gifters without becoming viewers. So kama watu wanaenda kwa wachawi wapate viewers, is the same way watu wanaenda kwa wachawi wapate gifters. And the money you give unfortunately will connect you directly kwa hiyo uchawi directly, and you'll have consequences. Well, dark forces, correct. Nataka tusome comment moja hapo Githaiga before uendelee. Kuna comment inasema hapa, I have evidence that Mwiti sacrificed his left eye. How true is that? What? Mm-hmm. Askianga alipigwa huko akiuza nini? Oh my goodness. Kuna comment section. Alipigwa. Mwiti ako na macho zote mbili. Alafu what do you mean is that guy? Huyo ni mchokozi. Mwiti ako na macho zote mbili. Sawa. I'm beginning to think again Baba Mona's death was not natural, because zile vitu nimesikia leo kwa mtandao. TikTokers, so this app is, you shouldn't use witchcraft. Hakunanga shortcut ya pesa, you guys. Unaweza yokota leo, kesho amko upata, hakuna. Achanga kutumia love for money and hatred for one another. So Githaiga amesema kwamba wachawi wakubwa hawajarespond, wamelala. Who are you referring to? Thank you. Wachawi hawananga majina, wachawi wanaitangwa wachawi. Na Rafmuli, mimi yote anieka hapo, maana nimeishi ni kusema kuna vitu ambazo zina happening hapa TikTok that are not normal, and I see them, and unfortunately, yes, it is not as small as you think. It is so big to a point of even brainwashing. This brainwashing bullshit unaonanga zikiendelea huku, they don't happen at because they are on clean surfaces. Hapana, hapa kuna mambo mingi sana na makafara na manini. Hii makondo unasikianga inachinjwa kwa makaburi. I'm telling you the truth. This probably could be people wanazikwa huko. If somebody, let me tell you Rafmuli, if somebody has the guts of coming and say that naenda kwa kaburi ya shosho yangu ni muite akuje anyoroshe Githaiga because atusikizani na Githaiga, that is the same way that person ako na roho ya kusema nitenda kwa hii kaburi ni yeke wasichana wangu ambao wananifuatanga wasikwe wanasikiza mtu mwingine. Even at a point where you are seeing that these girls are being used, hapo unaona kabisa huyu mtu anatumika kama shaka hola, lakini kabisa kabisa hataki kuamini. Githaiga, kuna commercial break. Simamia hapo. Kuna commercial break kidogo. I am at a position to brainwash my followers, and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best, content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. This is what churches do. The power to convince somebody that this thing is gonna happen or this thing is not gonna happen. I have it too. Continue.
I have said something and I will repeat it again, and I've consistently said it. We will not sugarcoat when we speak about thieves, and I've said it even to you, Pesh. Speak about big thieves and small thieves. When you're speaking about Izi Mamboyote Uchawi, let us not look at it as if it's a Kenyan thing. I have asked some people, unajua watu wajiulizangi why we have several people or people who now are tenderly, kuna watu wanakuanga very interested, people who comes even to Kenya. And these things I've seen, mimi si mjinga, mutu anakuja Kenya every other month, they are not giving you any good reason, they are giving you fake reasons. Let's say a reason like naenda Kenya this week kufuata kesi yangu na Pesh Musau, then comes to Kenya, naenda kushika Githaiga, there is somebody who came to arrest some of us, they never arrested us. Can you tell us and justify the reason why you took tickets to Kenya, the reason why people told you to take tickets? Mulisema mnakuja kushika kina Githaiga, you never did. Mutu anakuja anawaambia anakuja kufuata kesi, but unfortunately behind the scenes these people must visit the coast, these people must visit kwenye mashosho yao wamezikwa, these people must visit the makaburi. Kenyans, those are the main reasons these guys visit these places. People go for holidays. The reasons and the main reasons that people go for holidays are not just for holidays. Mutu wako holiday na natengenezanga 700,000 a night. What will make you go for holiday and skip that night kutengeneza 700,000 in the name ati uko Mombasa, uko Diani unaogele na maji ya chumvi? There is nothing like that. People use those things as ya kufunika macho. Nimeenda holiday wiki moja, hiyo wiki moja mtu haingii live, na mtu anajua kabisa hiyo wiki angeingia live angetengeneza 1 million. Even the billionaire, hakuna mtu wako na pesa enough ya kusema this week ningetengeneza 1 million, but I choose to go to Mombasa and spend 200,000. The reasons behind these visits, these peculiar visits, ni dark forces. And I will not say a lot because I don't have evidence or a lawyer, but the truth eventually will come to be seen that yes, na hizi maneno zimeanza sana sana late last year and early this year. I have seen a lot of unnecessary fight and scramble for money, scramble for attention, scramble for gifts, and it will take some of us down. Very down. Watu watakufa hapa in the name of wamesacrificeana. Kuchinjiana kuku si kitu rahisi. Kama mtu anachinjiana kuku apate viewers, nitenda nichinje kuku my enemy, my competitor akufe. We are taking ourselves down without knowing. Not, wajua it started with kuku, now it's a kondo. So next ni kusacrifice mtu. That's what even Don wamekubali hapo juu, kina JB, kina everybody. Yeah, that's how it starts. Kuku, kondoo unaitishwa mpaka unafika mahali unaitishwa mtu wa kwenu nyumbani, mtoto wako ama sijui dada yako. Yes, ama rafiki yako. Inaanzanga tu kuku na hiyo kondoo. Ndio hapo tunawaambia hapo kwa Cindy hapo ameanzishwa na kuku, kondoo kidogo kidogo apeane Ivans. That is the bitter truth. Wa no, kondoo alichinja juu alikuwa anaenda kununua gari. Alichinja kwanza kondoo, aliambiwa chinje kondoo ndio anunue gari. Hivyo ndio alijiexplain jana. Yaani uchinje kondoo ndio. Allah, unajua kwanza sio ni kucleanse. So hii ni kondoo ya pili. Oh my goodness. Hiyo ni uchawi. Hii ni kondoo ya pili. Nothing good. Aliambiwa chinje kondoo ndio anunue gari. Hiyo ni uchawi. Gari ndio itakuja kumcheck out. The same cup. Kicheze na Mungu. Hiyo ndio itakuja kumcheck out akipata kupeana Evans. Ama ni acquired. Don na JB, hebu tuulize hapa, kuna kondoo ni mbili sasa. Kondoo ya kwanza ilikuwa ya kuku. Cindy alisema kwa guest ya pili ya kununua gari. Mtu alisikia akisema alichinja kondoo akienda kununua gari. Hakuna mtu akusikia Rafumuli alisema yeye. Hiyo ni kama azin chachi yake namwambia atoe kitu ndio anunue kitu. Ni yeye alisema peke yake. Sasa itakuambiwa atoe mtu. Hiyo ni uchawi. Usiseme chachi yake ilimwambia. Hiyo si chat. Hata sahi nashindwa anaongelelea ugonjwa yake. Yes, alitukananga huyu Gaitha. Mbona Githaiga akulianga kimutusi ni mgonjwa? Mbona akulia yeye ndiye analia sahi? Sasa akikuja kuambiwa tupatie mmoja wako ndo nunue Lamborghini, atapeana Ivans. Hivyo ndio zinakuanga. Tamaa. Guys, ni gari ya nani iliwa baba mwana? And you know what happens next? Right, JB? Ni gari ya nani? Yeah. Ni gari ya nani iliwa Githaiga juu ilikuwa ya friend, please. Iliwa pole Githaiga bro. Yenye iliwa baba mwana.
ni Evans ndiye alipeana gari kwa rafiki yake. Evans ndiye alipeana gari ya baba Mona. Evans huwa anafanya kahaya, nasikianga hivyo. Ilikuwa kahaya. Evans mmoja dadake brother yake Cindy. Ilikuwa kahaya, yes. Nasikia yeye ndiye alihandoka. Wait. Nyakwari, when did Cindy buy a car before or after Chira's death? After, sijui. Cindy, gari yake iko na 2 months kama ni mingi. Iko na 2 months, I think. Na Chira amemaliza how long? Cindy amebuy gari 2 months, juzi tu. After Chira amekufa, after how long? Chira alikufa lini, guys? Simnikumbushe date. Sasa siwezi jua, mimi Kenya najua like 2 months hapa. From March na tuko May, meaning yes. Immediately after, ama? Tuko June. No, after. After? Oh, yes, so after. I mean, like a month after Chira's death, ama week. Mm-hmm, of course, yeah. Yes, something like that. Kwa nini familia iko associated, iko connected na viko mbili za big TikTokers, guys? Tuambia wewe. Juu nimeona hapa, sisi hatukuwa tumefika TikTok, sisi tulikuwa Facebook baba Mona akikufa. He was a big TikToker. Alikufa kwa kupewa namba na brother yake Cindy. Alafu gari na brother yake Cindy, gari. Aya, Chira amekufa na the same accident, aliuliwa na accident pia yeye. Immediately after gari kanunuliwa. Whatever you want to do with that information, I I think Truth to Watch Dog is here to clarify some things because he's been a long TikToker. Atuambia story ya Baba Mona na how connected was the Cindy's family with Baba Mona. What? That one I do not know, let me be very honest. But there is things that you are ignoring about Githaiga that is mentioning here loud and clear. And you people are just ignoring, taking, amesha sema yoni ukweli, Githaiga endelea. This guy is mentioning and is pointing out things that are happening right now, guys. Na hii inaendea wasichana, wanaitwa flower girls, wagulf. People are buying your sympathy. Mm-hmm. People are actually buying your sympathy. Munaona huko watu, in Africa, in African context, hatuoshagi makaburi tukionyesha watu, na sio kila mtu ufagia kaburi. You don't line up your kids kwa makaburi, waenda wakaoshe. Muko pale, oh my God. That's why daily you are in their inboxes hoping to be married to replace that which is lying there. But the same thing is the one making you stick there. Oh my God, my foot. Truth Watch Dog, kwa wale ambao hatujui hiyo story vizuri. Nani aliosha makaburi akalaini watoto waoshe makaburi? Please, if you don't mind. Wanajua, Zima fans, wanajua kitu tunaongea. Please stop ignoring this Githaiga guy. I'm telling you the truth. Listen to this boy, whatever he says. Oh, sorry, Githaiga. Listen to this man, whatever he says. He doesn't call out names, but whatever he's telling you, when he mentioned big, just go do your homework. It is here, it is happening, it's right now. That's why you will mention such a name, Githaiga account yako kesho inaenda. You mentioned a specific name. A group is called, it is formed the same day and they bring your account down. Kwa mila zetu nyinyi kuna watu wazima hapa wanajua. Kaburi halifagiliwi na watoto. Na ukipata mtu ana parade mtoto kufagia kaburi, kulipanguza, ndio maana mna stick hapo daily. Mkiulizwa content yake ni gani, hamjui lakini mnampenda. I also came across another TikToker, very big TikToker here, and najua wengi mnaonanga, mnaendanga, mna watch content yake. There was a day that a TikToker woke up, akaanza kuongea, and then mboka ikuwa inaiva vile amezoea. Akasema, oh no, I forgot to light the candle I was told to light. Akachukua candle, akalight, akaifunikia na glass. Na vile alifunikia na glass, I'm telling you mboka iliiva. Before that candle, mboka ilikuwa hakuna. Akasema, I forgot to do what I was told to do. Mwenye atuwa karokoe. What? Akaripoko kwa live na watu walikuwa almost 5K, I remember. Hebu kuzia juu ni nani? Tupatie code. Kuyasha.
And that's why kifo ikitokea no, tu hivi immediately candles. Kifo ikitokea tu hivi immediately candles. No, yeye naona sababu akinene. Wewe si mnamjua? Mnaweza kujua mwenye anakimbianga kuwasha makandles watu wakikufa. Saa hizi jambi ashapass. Candles zishaanza kuwashwa. For what? You don't know even that person see when you is very anza content na mtu amekufa. Yes, how? It's very true. Uwezi anza na content hata hajaconfirm. Hata hajaconfirm. Hata hajaconfirm. Acha light. But then I find it weird, unapata news mtu amekufa, ushaweka candles, ushavaa black, ndio unakimbia kwa uchao, utaweka mabaloons. For me, I find it hata weird. Hata mko related. Eh? Ama mimi naona, Jimmy naona ikiwa. Another scenario. It is weird, it is weird. And let me tell you, you're not wrong, Pesh. We don't ignore these things. Don't. Even as small as they come. I have come this month, you don't know me. I have never been on TikTok. I have no content. Mm-hmm. I have nothing. Mm-hmm. 1 month down the line, I'm the biggest TikToker in Kenya with no content. TikTok, you trend because you have content. You mm-hmm. trend because unaingia live unaongea. You trend for something. Apparently, mm-hmm. 1 month down the line, you are the most liked person. Don't think this. You're not the most beautiful. You're not the most person. Always yongea kizungu kuliko kila mtu. Si ati uko na kila kitu ati kwa hii dunia. But apparently, 1 month, 2 months down the line, you are the richest person and apparently, you start saying ati ni nyota ya Mungu. We are all sons and daughters of God. And we are all brothers and sisters and equal before God. There is not this one single ati godly power that is putting you up, picking you up and putting you up above everybody in a month, 2 months. Mutu amekuja TikTok last month. Mutu ameingia TikTok, amesha nunua gari. 1 month down the line, the vehicle imekuwa na accident, imekuwa kiforogosho, imesha atolewa kwa market. Kidogo, ako na ingine. Doing nothing, I don't have content. Literally, there is nothing. You don't know him for anything. Yeri gidhaiga na kunyonga dawa. You don't know that person for anything, but apparently, all of a sudden becomes the best. Let me tell you, Kenyans, you might think that, yes, gidhaiga is jealous, Githega is talking out of no knowledge, but Mimi, I've been here for some time. I've been here for quite some time, and Mimi, this is not one of the things that I can board on. I have told you the truth. A lot of dark powers are used here, even on these gifters, and that is the truth, regardless. That is the truth. Githega and Truth Watchdog, since you guys are in Kenya and amko at least mko na first hand information, is it true that Jambi Kokai has passed away? Because sitaki kusema rest in peace, kumbe ni zile vitu za mabloggers wanaeka. If it is confirmed. Confirmed because and verified. Yes. It's confirmed and verified? Yeah. Yes. Now, what goes ahead, ile kitu itatendeka ni hivi, wale watu wanakuaga kimbele mbele, cha Mwajuma, hapa TikTok, and we know them, mm-hmm. wataanza kuingia hapo, waanza kusema, tuchangie, tuchange, we will raise millions and millions of money. Mm-hmm. Wait until you see it. Now, it will be, oh, we used to listen to our reggae sessions, sijui what. This is why people are questioning, why would people start lighting candles, yaanze kukua pale. You've never, this person is not even in TikTok. She's a Kenyan, but don't use that also to scam. We are not boarding, guys. Mkianza, tunawajua. Na watu wanaogopa kusema hiyo kitu. TikTok is mourning Jambi more than the whole Kenya. You'd exactly. think that she... TikTokers are mourning Jambi already more than... Nimeenda mahali nikakuta watu 3,000 wanasikiza reggae in honor. And those are the things that people should start questioning and people should... Because let us tell each other the truth. That akani uchawi na si uchawi. But again, you cannot keep on mentioning candles kila time unaingia mboka candles, and you don't want us to suspect you of witchcraft. Ni uchawi unafanya. That is exactly what you are doing. You cannot keep on telling people that mimi nisipokuwa na candles, siezi giftiwa. Izo candles inafanya nini? Why are using other powers to convince you ni uchawi inafanyika? Na hata hii mambo ya vifo. And I've said it again. If maybe people were thinking, without necessarily, unajua mimi, I like thinking, I like critical thinkers. If you were thinking honestly and having very fair grounds, we could be dealing here with, I've seen Truth Watchdog here, we have not been in good terms for the last 2-3 months hapo. And I can see Truth Watchdog and things that have made him very busy here, oh, sijui, justice for Brian, he has been
very much involved. And I was asking myself one day, probably when I had it's not even one day, yesterday, when we had Cindy and everything happening, and then when I had Kolona Mambo ya Mombasa, I have personally been very, very suspicious of the coast area and things that happened there. I have been suspicious, to be honest. When I start thinking all those things, and I start thinking, this could be the consequences of the things these young people probably we are doing. We don't know. We don't know. But the truth, let us speak the truth. We could be aligning ourselves with these dark forces, and we don't know what is happening, because things are happening on TikTok atuelewi. But again, kama watu wanajihusisha na uchawi, lazima kuna consequences. Lazima. Na watu waache uchawi, and I will say it. I know some will be mad. Najua saizi hiyo story ya Cindy imeshtua watu. Kuna watu wanaweza kosa mpaka kuingia live tonight. But I'm telling you the truth, watu waache uchawi. Hakuna shortcut. People will die. There are consequences kwa uchawi pesh musao. There is no love for money. Na nimesema, the problem with TikTok, we have something. Unaona ile time tulikuwa tunakoloniziwa, we had something called scramble and partition for Africa. Now we exactly. have TikTok. TikTok was a peaceful platform. TikTok ilikuna time TikTok ikuanga na gifts. We used to live here. We used to cohabitate vizuri sana. Tulikuwa tunashindania ni video nani iko na likes mingi. After gifts came, people started knowing gifts na pesa. Watu wakaanza kujialign na kukua gamers and everything. Some of us are not even gamers. Na saizi, we have now started to scramble, because now TikTok has grown. There is a lot of money. Look at TikTok Kenya. It exchanged over 50, 100 million per week. People earn a lot of money on TikTok. It has made people millionaires, by the way. It has made people buy vehicles. Wacha na itu gari munasikia ma KCV. You make a big screen. You people don't know. People here have been having a lot of money, and it is making a lot of, it is a multi-million. We don't want such content TikTok. Here on Kenyan TikTok, please. We do not want such content. Who the hell is this? What is that? We don't want such content. On Kenyan TikTok. JB, to take a syllabus. What is this and who is this? Nauliza, what is that? Sini nani yule wa kule bad grace snack? Content is a vifo, hatusaki. Chekesha. Rudisha hiyo picha tena, niambatanishe na hii kitu. Rudisha hiyo, niko na only 5 minutes ita kuendea mtoi. Nitashikilia kipindi, mi nitaenda, nitawacha. Rudisha hiyo picha tena, niambatanishe na hii kitu, JB. Ngojo deka moja. Rudisha ndio endelea kuongea. Gidaiga nimekukata, pole. Haya, Gidaiga malizia baba. Ile kitu nimeona kwa hiyo picha ni asubuhi ya saa 1:45. Baba, nimeona uchawi umewaka moto. Kama hiyo picha ni ya binadamu anakaa kunguru, baba, niondolee dhambi. Ninajua kabisa mimi nitaenda dhambi. Na mimi nauliza, acha niongee na Gidaiga kabisa. Oh my goodness. Okay. Who is this? This is not the content we want. Big Daddy, tunajua unataka kwanza mchango ya Koikai. Yule wa Bad Christ na tunasikia nini imeanza. We don't want this content on Kenyan TikTok. Now that we know mnachinjaga kuku, now that we know mnaishi kwa waganga, we do not want such content when big TikTokers are dying. We don't want to bury anyone anytime soon. Gidaiga, I want to remind you something that you said clearly, that dark forces have been used. Do you know that someone came out just it? Thank you very much, JB, kwa kutaja Big. We, mshikilie. Mtu akasimama, akaua mamake live. Akaua mamake, akasema, my mom has passed away. Bazenga. Is this not a ritual? Yes. Na Big, akasimama pale, akasema, akakonfirm. That was Bazenga. It's very and the sister came and said, guys, my mom is not died and she's not going to die anytime soon. So I now see the point. Gidaiga venye amesema is dark forces zinaendelea. People be manipulated mpaka unaoma mamako kwa akili yako. Your own mom. Ndio kuchangwe. Jikiliani kipindi naenda kuchukua mtoi. Weka big thing basi. Nam tap tap, narudi sasa hivi. Love for money. Mimi yangu nikimalizia,
Nikimalizia nilikuwa nasema hivi, I was telling TikTokers, you guys are my friends and I don't hate anybody and you guys know me. I don't hate one single person. We are all one family. We may differ and that is okay. And we will never be friends that we agree on everything. That is fine. But I'm telling you, as my friends, as my people, let us not use other forces, the shortcut ya kupata pesa. Let our love for money not make us use shortcut kama ya kuatengeneza ma altars ama ya kuambiwa tuende tufanye nini, tukaroge watu, tuende tukazikwe kwa makaburi, tuende tukaekwe kwa maji. Ni wapi nimesikia watu wanaekwa kwa maji, kwa bahari? Let us not use all those things to get shortcuts. Mtu atafute mboka yake na Mungu atatujalia. We are all sons of God. He'll take care of us. Thank you. Thank you so much, Githaiga. Tunataka ku drop. Let me just address something for 1 minute. Don't drop. Okay, kuna mali nakimbia, that's why I have a meeting with someone by 3, so it's almost. So, ritual sawa. I've differed for the longest time with Githaiga, and today I'm so happy with the kind of statements Githaiga has made. And if people really listened to the Githaiga na umechukulia whatever he has said, then the world can be a better place. Let us be very careful. Statements za Githaiga zote amesema ni kweli. So let us use all that so that we can all take care of one another. Look after your families, look after your friends. Look after the people that you love. Now, easy stories, za uganga and stuff like that, if you don't believe in them, it will never happen to you. Alafu, peer influence, kuna kitu inaitwa peer pressure, especially naona iko kwa most TikTokers in this platform. Peer pressure pia inaua wasi watu wengi. Unapata, Githaiga yuko saa, I also want to be like Githaiga, and I end up kufanya sijui chawi kwenda kwa waganga and to do 1, 2, 3. So, that's all. Let's learn to take care of each other, na kila kitu itaisha. So, I beg to drop, tutakutana next time tena. It was a good conversation. Cheers, guys. Thank you very much, Mr. Don, for your wise words. Apo pia umecontribute vizuri sana. Have a lovely day. Na usiende kwa rituals, always remember to put God first. Thank you very much, my brother. Amen, bro. Na Githaiga nikuulize swali. You've been in TikTok for the longest. Watu kama kina Cynthia tumewajulia tu hapa kwa TikTok. We've known you kutoka kwa Facebook and other stuff. Na we ujeingiana una hata Wilbaro. What's not going on, bro? Talk to us. Is it because you've not connected to that dark forces ama namna gani? Talk to us. Open up, Githaiga. Our gamer president. Wewe usiniambie sina Wilbaro and you don't know whether I do have a Wilbaro. The problem with TikTokers, and this is the biggest problem with TikTokers. People think that people are just stupid. People think that mimi nalala kwa cho. People think watu wanaangalia TV za mgongo. People think these boys are making millions per week. If I was to be very honest, people are making millions. And that is why you're saying there is scramble for money. There is a lot of money on TikTok. People are scrambling for it. Yes, we may not have gifters we equal. Kuna siku and Nyakwara said it, that these gifters are seasonal. Today I have gifters, tomorrow I don't have. Last year yote siku ngati mepata lion. This year I have like 5 lions on my yard. So there are days that are good, there are days that are bad. That is what I believe in, because personally, thank you, like Donna said, if you don't believe in witchcraft, it won't happen. Yes, the small things that God give me, I am proud. And mimi, I'm always proud of a single step that I make. For as long as muli mimi sitoki kwenye niko na rudi chini, I am okay. The small steps that I make and the small progress that I make, I am very, very fine with it. Jana nilikula mayai, leo nakula nyama kuota. Kesho nitaweza kukula kuku. Kesho kutwa nitaweza kununua KFC. I am okay with it. Lakini sitaki nitoke kwa kukula ugali na sukuma, nikule ugali ama niende kwa KFC na natumia shortcut. I would rather do it because of goodwill, because a gifter really wants. And again, you cannot control and you can't know. Because again, we cannot again say that everybody is a witch. Hapana, kuna watu ambao, let's say, grow host. Kuna mtu, let's say a grow host who has many views na anapatanga nini, anapatanga gifts. You cannot say that person is a witch, lakini pia inaweza kuwa anaendaka kwa wachawi ndio apate hizo views. So there is a lot of differences. Lakini for as long as mtu anajua that your way is clean, your path is clean, mimi na depend on 1000 ya rafmuli, na depend on money gun ya huyu and I'm okay, na depend on universe ya huyu bila kumuendea. I will also ask our Kenyan TikTokers, let us be merciful.
to these gifters of ours. These are our brothers and sisters. And I've always said, the fact that somebody can sacrifice 100 to gift you does not mean that they have satisfied all their problems. This is your sister who feels like, okay, Githaiga needs it. And that is why unakuta watu wanafanyanga content, wana feature progress. Nilisikia Nyakwara akiulizwa. JP, the reason why we hide progress is because I don't want Rafumuli to come and see that, oh, mimi niko girls na lala chini, na yeye na Githaiga analala kwa kitanda ya Chester bed ya 60,000. I don't want that to be seen. Because nikomboka, ni kama venye customer, ni kama mtu anauza vitu nyanya kwa soko, anaeka the best nyanya to attract those ones. Thank you so much. Those ones who are buying the customers. Rafumuli, what attracts yes. your heart? Nini na kusikanga roho? Ni Githaiga akiwa ameparara. Ukiona Githaiga ameparara, unamtumia universe. Kwa nini nioge na nataka hiyo universe? For as long as Githaiga, we're losing you kidogo. Karibia microphone please. Go ahead. Ni strategy. Kwa hivyo usione Githaiga ati unasema ati yako na wheelbarrow, and most people make that mistake. Watu wanaonanga TikTokers as if they are poor, as if mumesikia wameanikana mpaka wako na magari. These people are super rich. And this competition ndio inatuma watu wanaendeana kwa waganga, because people are competing. Who has the latest PS? Who has the biggest house? Who is doing this? Who has the wamepigana mpaka juu ya balcony? You think these guys are from what? Because of habari zenu. Learn to listen, Malisafi. Ngoja mtu amalize statement yake alafu utaingia utatusalimia. Tumesalimika. Go ahead, Githaiga, alafu tupatia. Mungeongea bana president. Nimeleta chai mnasafu gogi. Wacha nitoke. Go ahead, Malisafi, chukua microphone. Sasa mimi the information napata saa hii, kuna list of the TikTokers which tutasoma jioni, wako wanaenda kwa waganga. So kuna list, si uongo, si ati kina Cindy peke yake. There's a list of people. Wengine after 1 week wanaenda Mombasa kwa babu, kwa babu Mgiriama. So kuna mwingine wanaenda after 1 week anaenda kwa babu Mgiriama. So guys, thank you, Leah. It is true, maze. This is true, maze. Githaiga, una remember ile TikTok kitabu we used to na giftiwa through nini? Ndio maana siku sasa tuna nyota ya magifters. Kume watu wameenda mganga na nyota yetu. Watarifaini kuna zubuzubu mpia. Thank you, Leah. Nakaribisha listi yako, Malisafi. Malisafi, kama uko na evidence ya mtu anaenda, sema. Because I said Nyakwaru walifungua a Pandora box. Kuna lotu kwa hiyo Pandora box. Na wachawi wenyewe wamelala. We ngoja. Utatuambia hiyo list, ma. But it's not good, maze. Kama uko na content, people will just gift you because yani through your content. Tuache easy, maze. It's not fair. Maze, wacha nitengeneze kucha. Tutaongea baadaye, mba bro. But it's not good. Ebu advise TikTokers. This is bad. So, Malisafi, what's your take on that ritual thing? What's your take on those uganga thing? Before you, and then you wacha nikuambie. Una imagine Cindy alidigree clear wakati hata alienda kuchukua gari Mombasa alipeleka Kondoo. Ala? So umoja this guy unasema mtu anaomba na mtu anakuambia ulete nini kuku, kuku black, sijui kuku brown, sijui kuku white. So what is that? Kiki inasema nani anaitwaka nani? Cindy wakati alikuwa anaendea gari Mombasa alichinjiwa Kondoo, alienda kupeleka Kondoo akachinjwa. Akambua damu ayakuja mix na maji aoge nao kwake. Ala. Maze mambo ni mingi masaa machache. Rafumuli sio uchawi. What is that? Ni uchawi. Mbona wewe Malisafi ulipoendea gari yako Mombasa, mbona kuchinja kuku? Na no, sorry, Kondoo. Mimi hata gari yangu nilienda nyanyangu ndio akaniombea yuko siku nikienda huko home. Mimi hata sikuenda. Mimi hata sijui, mimi siyai kanyaka hata kwa mganga, sijui hata mganga na aktaji. Even yesterday I get surprised. Wakati nilipigia huu mganga, akasema ni kuku nikifika huku ni atanichagua kala ya kuku, nifanye nini? Kala ya kuku yeye atanichagua. See, record is there. Yes. Imagine nikuja 10,000. I was that live. Alafu ikifika hapo, yeye ndiye atanichagulia kala ya kuku nifanye nichague, it depends na sida yangu iko aje. So alafu you guys mna keep complaining those people ni ati ni wao wanaomba nini? Wewe maombigana atafuta pesa na kuku. Lakini Malisafi acha nikwambie kitu.
Sometimes ni vile tu jana sikutaka kupanda hapo juu. Ningekuambia pale ukipiga simu, you should have acted wisely. Ungemwambia leo hii wajua ungekuwa uko hapo na umekwenda na kamera kabisa tumuone vile yuko na akuitishe kuku live live. This is what you should have done. Maybe nani asa mupiga simu. Ashaambiwa yuko hapa kwa TikTok ashaambiwa already. So asaambiwa. Lakini unge kama ni mimi ni wewe, of course hatuwezi kuwa the same. Ningempigia kumwambia hello boss, niaje? Poa. Nimeambiwa na Satellite Club. Don't stage Cynthia. Amenielekeza kwako na mimi natoka Mombasa ama Kitale anywhere na niko Nairobi saa hizi, niko nataka kujua location, unatibu nini? I want to fix this. Usimwambie kwa TikTok. Nataka unifixie ABCD, biashara yangu iende vizuri na pia nataka kufanya content kwa TikTok, watu wanapata magift, unioshie nyota. Then angefunguka. Ungeacha aongee. Alafu nilimwambia mimi nataka kuosha nyota yangu, akaniambia hiyo exactly. So, nataka aje. Mahali ulifanya blanda ni kumpigia dakika ya pili, maana Sindi aliharibu. Pasta ni aje? Unaelewa? Hakusikia. Hakusikia. So hata ungempigia dakika hii mambo ya pili, ungerauka asubuhi ufungue. Hiyo ni content tosha. This thing is real, is going on. Kuna wengine wanaenda kwa mbuagiria mapale kwa babu. Kilifi ndani. So it's real. This is going on. So musione ati mtu akuna content akikuwa na viewers vya 1000 minini. Mazee, mambo ni machache huku. Sama machache, mambo ni mingi huku inye. Mazee, TikTok. Nikuulize swali. Ulize swali ya ukaro. Kama utaki kujibu usijibu. Hii ni kiru. Kiki the boss queen alikuwa hapa, alikuwa tuoneshe vile alitumia mwiti pesa ya kutoka Mombasa. Ile siku ulikuwa kwa car wash, ulisema mwiti tumekuprotect. What did you mean by it? Ama sisi tulichukulia vibaya? Alisema mwiti don't try me. I protected you. Nitaangusa. Mnanisikia? Yes, that's right. Akona mpaka saa moja ama anikwe. Yes. Mali safi ongea. Unatua kangu ya iko poa, unanisikia? Yeah, tunakusikia. So, hiyo ni chai another day, tulitapata na uko unini. Okay, I don't want to talk about that stuff. So, let us talk about things iko hapa kwa meza kwa by now. Tituongele mambo ya Kilifi kidogo, Mali safi, na mambo ya Giriama, utubizia kidogo. Hapo kwa Giriama na Kilifi, tueleze kidogo. Kuna maanisha hiyo kuna lakini Zega, did you notice that mwiti anaendaga Kilifi sana? Nani amesema? Malindi. Mimi sija notice, wacha nisikie. Mimi sasa Malindi kwa Kilifi. Count. Mwache kuweka maneno kwa mdomo changu. I don't want to get myself on the bad side of the ndio watu wasiku nini, ndio watu wasiku misquote, because wewe sema kuna mtu anaendanga huko na watu wanajua mwenye anaendanga Kilifi sana ni nani. Rafmune shasema ndio tusiku misquote. Si ufanwe, unajua hivi ndio ulisema ati mwiti tunakuprotect. No, aona watu unakuuliza maswali. What did you mean? Sasa unasemanga kitu nusu, watu wanawachwa hanging. Sasa tutaki kuweka maneno kwa mdomo yako. I don't want to get. Sasa unaweza tuelezea. Okay, mimi I don't want to get myself on the side of the law. So, I know I'll pick with evidence. So, hiyo maswali ya Kilifi, kuna mtu ako kwa ground. Nikipata hiyo ground full information with the evidence, I'll let you know guys. But for now, siwezi menso jina ya nani, nimesema tu watu wanaenda Kilifi. So, hii mambo ya jana ndio nimetestiwa na someone, akambia someone alienda kwa Kilifi, kwa babu, kwa babu Mgiriama. So, Mgiriama wewe. So, ni babu, so aliniambia babu, so nikamuliza babu ni nani. So, mwenye alikutext Mali safi usituambie ama utuambie nani alitajwa na alitextiwa. Unajua watu wengi gidaiga nataka funti wewe. Sasa mwenye hatuwezi leta hapa ndani ya information. Tuguzie juu nawe. Eh? Wewe, I have a question for you. Where was Mwiti on the day Chira passed on? Where was Mwiti according to you? I have no idea. Let me tell you, hakuna venye umeza kuwa Nairobi, umeza onekana saa 10, alafu usikeso yake, unajistuka uko Mombasa. Umuja there's something, kuna vitu funny.
Umuja tu tukiongea tukiona kama tumeongea tunapanua tu mdomo. Ni you sometimes hatuna pesa ya lawyer. Tumeiona tuwacha tufunge mdomo. So it's funny, eh? Tumona nilisema hiyo kitu na wakakuja wakanyamaza. Mbona wakuongea? I don't understand. So unasema saa 10 usiku alikuwa Nairobi. Mombasa, wait. Wewe unacheza wewe. Haya, Gwairini. No, okay. Hapa kuna topic imeibuka kali sana Maxavi ameleta na nakimbia. Amesema mtu alikuwa Nairobi. Nikwambia Ravmuli. Ravmuli, wacha hata na kwenye mwiti alikuwa. There is something with Ravmuli. Nani Malisafi has said somebody has texted him and told him kuna watu wengine wanaenda kwa Babu Mugiri ama Kilifi na amekataa kutuambia. I am very interested to hear that because I know Malisafi has some good tea. Some nilikwambia watu wamelala, wataamka. Malisafi has some good tea nami na the fact that amejua na hakuna mtu amemwambia ati mimi sijajua his source of information. There is some good tea. Nakwambia hii asindi ni kionjo. Some na angekwambia really lakini spicy tea.